Nataka sasa nimlete mjumbe wa Ishinyalu, Mheshimiwa Kizito Mkali. Kizito, kuja salamie watu wa Butere, alafu tena Ramadhani. Kwa watu wa Butere na hizi Mheshimiwa Wiki za Mezo Paranya, nataka kutoa rambirambi zangu. Niseme poleni sana kwa kifo, na kifo ni cha Mwenyezi Mungu. Onishera alikuwa mtu mzuri na alikuwa defender number one wa serikali ya Kakamega yetu ya ODM kupitia kwa Mheshimiwa Wycliffe Ambezo Paranya. Kwa hivyo nasema tu pole, pole tena pole sana. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nasema asante sana kuja kusaidia Matanga. Umekuwa ni mtu mzuri, kila mara unatusaidia sana wakati tukipata shida, na kwa hivyo sisi tunasema pole. Jambo lingine, ningependa kusema kwamba kwa niaba ya watu wa Ishinyalu na mimi mwenyewe nataka kusema kwamba sisi tuko ndani ya BBI. Sisi tuko ndani ya BBI. Kwa hivyo nataka watu wajue vizuri sana. Kweli tunaenda kusoma BBI, lakini mjue tena baba amesoma. Baba Raila Amolo Odinga amesoma BBI. Na mnajua Raila hawezi kukubali kitu kibaya kiwe katika katiba. Mnamjua kutoka kitambo. Na sasa itakuwa ni wewe ujipange. Kwa sababu Raila Amolo Odinga amesema ndio. Alafu Uhuru Kenyatta pia amesema ndio. Sasa wewe ni nani, utakaa wapi? Lazima utafute nafasi katika gari hiyo. Usipopata nafasi hapo, sasa utangojea sana. Na mimi nataka kuambia hii kwa sababu mimi ni mfano kamili. Baba Raila Amolo Odinga alinisaidia nikawa mjumbe wa Ishinyalu 2007. Na mjama mwingine anatoka hapo juu, akanidanganya, akanipeleka huko. Sasa mimi nikawa nazungumza vibaya sana kwa baba huko Ishinyalu. Na watu waniambii, naongea mambo yangu lakini waniambii, wananiangalia tu. Lakini walipopiga kura, sasa mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuanguka bila kupingwa. Mimi ndio mtu wa kwanza kuanguka bila kupingwa. Sasa nikarudi nikamwambia, kwa nini mmeniangusha na mimi nimefanya maendeleo? Nilikuwa nimefanya kila kitu. Katika bunge hilo Mheshimiwa Ambeza, katika CDF ndiye alikuwa number one throughout katika CDF performance. Na mimi nikawa namba mbili throughout. Lakini kura ilipokuja mimi nyumbani, nataka kuambia cheza na Mheshimiwa Raila Odinga Amolo kwa at your own risk. Mimi nilikuja polepole, nikanyenyekea, Oparanya akiwa huku na Mheshimiwa Raila akiwa huku, nikaangalia huku, nikaangalia huku, nikasema mimi nisiporudi hapa, mimi niko vibaya sana. Nikasema chakula kisichofaa yanipasa kurudi, nitarudi na kusema baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako baba. Unasikia hiyo? Alikuimisha. Alikuimisha baba, alimvalisha kofia, akanishika mkono, mimi ni mjumbe tena, wamenipatia kiti baba, wamenipatia kiti kikubwa kwenye bunge. Mimi ni chairman broadcasting. Ambaye katika waziri. Chama kubwa sana mwono mbada. Ndiyo wanasema Mheshimiwa Wycliffe Ambezo Paranya. Ya mwisho. Sisi tumetoa Wycliffe Ambezo Paranya kusimamia mambo yetu ya Waluya. Na sana sana Kakamega. Na yeye katika meza mazungumzo ya uongozi tumesema ni Wycliffe Ambezo Paranya. Na Waparanya wetu na kusifu kwa sababu unajua vile tunaenda. Wewe ni mtu msimamo, umeshika koti ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Akipiga kona, wewe katupani. Akienda hivi, katupani. Tunajua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakufikisha mahali pa maana. Si ni kweli? Kweli uongo? Tumetaka Oparanya aende mbele na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na yeye akipata, ametuunganisha sisi wote. Unaona ni mtu wa Jubilee lakini tuko pamoja. Unaona watu wanakuja. Lakini isipokuwa isipokuwa tunataka kusema kwamba tunaanza kuimarisha chama chetu cha ODM. Na tunataka mtu yote aje kutafuta kiti chochote
ambacho kimo katika ODM. Kila ambacho tumekataa ni kitu kimoja tu cha rais. Lakini ingine nasikia wengine wanaanza kutapatapa ati mimi ndio nimekuwa sasa nimesemekana kama kama unafanya kwa ofisi ya upana kama si kama na. Wote watu wakuja kutafuta vipi? Viti. Na wewe kama ni waziri fanya kazi waziri. Sasa wajira si sisi. Sina maana. Kwa hiyo tuachie pale lakini tuseme kulinda mwana shaka hiyo. Asante sana. Aura na mwembo ruzungu. Asante. Excellency nilikuwa nasema na kuambia asante sana. Kabla niendelee wakati mabadiliko ilikuja bunge mimi nilimuona mheshimiwa Raila. Na nikasema nafasi zinakuja kwenye bunge baba tusimame pamoja. Na jina langu baba ndiye aliwasilisha kwa mheshimiwa Uhuru na akasema huyu kijana hata kama hapo na wewe ni kijana yangu. Patie nafasi aongoze wengi katika bunge. Na baba lazima nikisimama hapa niseme asante kwa hilo ulifanya. If you don't testify on earth, ungoje mtu amelala ndio testify si mzuri. I testify in broad daylight, you did it and that's the truth. Na nasema kwa mara ya pili asante baba. Naomba nimalize kwa kusema hivi. Wakati umefika baba 2017 mimi nilikuwa Jubilee. Na niliona ile ilifanyika wakati uchaguzi ulifanyika. Ile mambo ilikuwa kwa barabara, ile mambo ilivuta nikuvute. Lakini wakati ulipeleka mkono yako kasalimia ndugu yako, mimi nilisema Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naunga mkono handshake yako na mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na nasema ile document ambayo umetoa baba ni document mzuri sana. Na naiunga mkono kwa dhati. Na nasema baba tushikane mkono hiyo document iende mbele. Na nasema kwa sababu ya vitu viwili ama vitatu. Mimi ni mtoto ya mama. Mama ndiye alinizaa. Mimi niko na bibi ambaye ni mama. Mimi niko na mtoto msichana. Katika bibi yeye ambaye umepropose mumesema sauti ya mama itambulike. Huyo mama ni mnyonge na lazima tukiona hapa wengi ni wamama. Mimi nasema kwa hiyo naunga mkono bibi yake. Jambo la pili. Bibi yake baba umekuzia vitu viwili kwa youth. Umesema youth atafute kazi kwa miaka 7 hakuna kulipa ushuru. Na ukiangalia ushuru ndio kitu ambacho kinaharibu biashara ya nchi yetu. Kama youth utapata 7 years ya tax holiday. Baba umefikiria hautaki kupatia youth mambo ya wheelbarrow, unawapatia kwenda kwa maji ndoano watoe samaki hapo ndani. Sio ile ambayo imepigwa kwenye wheelbarrow baba. Na kuniambia youth kwamba baba youth msome. Mkiwa mmemaliza university miaka 4 mtaketi bila kulipa help loan. Na hiyo maneno yote iko katika Biblia. Mimi nasema hiyo asante na asante sana. Ya mwisho baba. Hao wangwana watano. Kuna president, kuna deputy president, kuna prime minister na naibu wake wawili. Baba kitungumu ambayo kimekuwa is the winner takes it on. Na mwenye kuwin anachukua kila kitu anapotea nayo. Sisi tumesema the winner will go with the five. Na hata yule ambaye amepoteza ajitayarishe kukaa na ofisi ya opposition pande hiyo. Kule kwingine atakuwa na mali yake ya kuongoza katika bunge. Na ni kwa sababu gani tukafikiria mambo ya official opposition? Kama baba kungekuwa na official opposition na kwa supported vizuri, mtu mmoja tu peke yake angeangalia pesa ya Aron na Kimarei anaweka kwa kulia analipa na damu haipo. Hatuangalia baba kule Itare anaweka pesa yote kwa kulia anapotea nayo Itare damu haipo. Lakini wakati official opposition office itakuwa baba bunge itakuwa mahali mzuri, ukibeba kwa gunia DCI kupitia kwa ofisi ya official position atakuwa na wewe bega kwa bega na utaenda ndani kabla upotee na pesa ya serikali. Kwa hivyo lazima tuseme baba that's a wise thinking umefikiria na tu support sana hiyo mambo ya official position katika katiba. Mambo ya wengine watano baba Mulia amekomesha mtoto yake. Mtu ambaye amekomaa sio huyo anayeongea. Mimi bado natamani kukaa kwenye bunge wakati mnapanga maneno yote mnaleta kwetu. Lakini yule mtoto ambaye amekomaa baba ila ako naye karibu hapa anaitwa Wycliffe Oparanya.
tembea naye baba, muonyeshe njia, mshike mkono. Wakati namwambia sasa wewe chukua hii nyumba, baba, sisi wote watu wa mama wetu tutapiga mikelele na tupige makofi na tushangilie na tuseme mtoto wetu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuhubiri kuliko hapo. Naomba nichukue nafasi hii, Mluhya ni mtu ambaye anachagua vizuri. Hata ukiangalia wale watu wako karibu na Kalamoparaja baba, ni watu wanafaa. Ni wamama wanapita mzuri. Hata iko Mluhya alienda kule Central, akaangalia mrembo kweli kweli. Na huyo mrembo yuko hapa. Si akuja wasalimie? Haya, asante, asante Mheshimiwa Kizito. BBI oye! BBI oye! Haya, Kizito amefanya vizuri. At least kitu umefanya vizuri Kizito, ya kwanza ni kushukuru baba kwa kukupa kiti ya uchea. Wengine wameongea hapa, nilikuwa nafikiri, niliona watu wana viti na nikajua hapa ndio wamewapatia, lakini wajasema. Basi nichukue nafasi ilete Mheshimiwa MC Mohana, mama kaunti akuje amsalimie. Familia ya Michela ikiongozwa na mama Angeli, kiongozi wetu baba Right Reverend Right Amolo Odinga, baba wetu wa kaunti, na wa mama, mama Priscilla na mama Karo, viongozi mbalimbali, nende bantu wasimeme, nende handi. Kwanza mimi nasema tumepoteza simba hapa Kakamega. Michela alikuwa anatusaidia sana kwa mambo yetu ya ODM. Na mimi kama mama nataka kupongeza gavana wetu. Ameonyesha ni rafiki wa dhati. Amebeba mambo ya Michela mpaka mwisho. Baba, asante sana. Na ya pili, mimi nataka kupongeza Raila Amolo Odinga kwa kutupatia heshima kubwa sana kukuja kwa matanga ya simba wetu. Alafu tena, simba wetu Michela kweli umetuacha, na umetuacha kwa zile siku zenye sasa tunataka kuona mwangaza. Tunataka kuona mwangaza kwa BBI. Na sisi tunasema Raila Amolo Odinga, sisi kama kina mama wengi, hata magavana wakichukua madeputy hawachukui wa mama. Lakini kupitia BBI tutakuwa na wamama 47 kwa hii nchi ya. Kwa mama hoye! Kwa mama power! Na pia tuko na kiti hiki cha wamama kimeenda kwa Senate. Kwa hivyo mama pia ataweza kulegislate akiwa huko Senate. Ingawa baba, tuna matumaini ya kwamba kiti inapoenda Senate itaenda na unga kidogo. Kwa maana mama lazima atembee na unga, ama namna gani? Lazima mama kuwe na unga ya kusaidia watu. Lazima mama kuwe na unga ya kupatia women groups, ya kusaidia wajane, ya kusaidia watoto na jamii nzima. Bantu anje mreni. Na mimi nasema hivi, kwa mama wa Kakamega sasa hivi wako tayari kusoma na wako tayari kwenda mashinani kuuza BBI. Kwa mama mko tayari? Kwa mama mtafunga maleso? Tutaenda mbele. Kwa hivyo tutaenda mbele, tutaenda mbele kabisa. Mundu chaya ngara ila weru, aliyalwa mikulu. Mundu chaya ngara ila weru, aliyalwa mikulu. Na mimi nikimalizia, nasema ya kwamba baba, tuko na gavana wetu wa Oparanya, amefanya kazi mzuri sana, na sisi tunasema hivi, mtoto akifanya mzuri, nini nafanyika, anaenda juu ama anabaki chini? Si anaenda juu. Kwa hivyo, baba,
tuliza ball hapa Kakamega, iko sawa, BBI itapita na baba wetu aende mbele kabisa, aendelee asiendelee. Asante sana. Bas uriomno mama Elsi, nikijitayarisha kukaribisha sasa chifu wetu, niseme tu jambo moja. Sisi katika Kakamega tusharuhusu Paranya, na tunajua yeye amewaokoa Kakamega. Yeye ni kiongozi wa Western mzima, sisi tunafuata yeye. Alafu sisi tunajua wewe utatembea naye afike pale National. Mambo ya Kakamega tuko hapa, sisi ni askari, tuko kamili, tutalinda Kakamega. Mimi najua wengine washaanza kusikia ati watu pale Ikolomani sijui wengine wanasema nini. Nataka kumuhakikishia 2017 I promise nikiwa hapa Mabole, nikawaambia msikuwe na wasiwasi, tutapatia Uparanya kura. Tulimpatia tu kumpatia. Saa hii hata ule anaongea, nataka mjue pale kuna soldier, kura ya BBI itakuja kama maji. Msikuwe na wasiwasi na hii. Na sisi tushaanza, we are walking the talk. Hatutaki watu watukutisha kutuambia usitoke nje, kuna kiza, kumbe hakuna kitu. Sababu mambo ya BBI imeongewa, tukafikiria BBI ni mnyama. Document imetoka, iko safi kama pamba. Sasa sisi tunataka mjue ya kwamba kwa hii sisi tushatoka, tumefunga boot, tunataka kudiliva haraka iwezekanavyo. Nichukue nafasi nimkaribishe Chief Whip of Majority Party in National Assembly, Mheshimiwa Emmanuel Wangwe. Wangwe, saa hii nimeongea, sasa nataka kunywa maji, wewe uendelee kutoka hapo ukielekea hapo mbele. Asanteni na Mungu ambariki.